Mimi ni Maulid Kitenge, moja kwa moja kutoka Washington hapa DC, Marekani, na hili ndio jengo la bunge ambalo limevamiwa muda sio mrefu uliopita na waandamanaji wa Donald Trump, rais anayeondoka mamlakani. Na waandamanaji kama unavyoona hawa, wao walikuwa wanashinikiza Donald Trump aendelee kusalia mamlakani japo ameshindwa katika kura halali. Vurugu hizi zimemlazimisha makamu wa rais Mike Pence kuondolewa ndani ya ukumbi huu hapa mnaoona nje yangu, na tayari polisi wametanda maeneo haya. Kama unavyoona, polisi wametanda maeneo haya, wanawaambia waandamanaji ambao ndio hawa hapa waweze kutawanyika eneo hili. Na waandamanaji unaweza kuona wanaondoka sasa eneo hili la bunge hapa Washington nchini Marekani. Na hii imekuwa ni historia, kusema kweli haijawahi tokea tukio kama hili la watu kushinikiza rais aendelee kuwa mamlakani japo ameshindwa kwa kura. Ameshindwa kwa kura. Watu kutoka maeneo mbalimbali, wafuasi wake, wao wamejiriki kuja hapa ili kushinikiza kwamba rais Donald Trump aendelee kuwa mamlakani japo tayari Joe Biden amepata ushindi katika uchaguzi, ameungwa mkono na wananchi wengi hapa nchini Marekani. Lakini unaweza kuona waandamanaji hawa na wafuasi wa Donald Trump, wao wanasema hapana, hapana. Wao wanataka moja kwa moja Donald Trump asalie mamlakani. Kule nyumbani tunasema mitano tena, hapa walisema minne tena kwa Donald Trump asalie mamlakani. Lakini polisi wamewaambia waandamanaji waweze kutawanyika kutoka eneo hili la bunge hapo Washington DC, Marekani. Na mimi nikiripoti kutoka katikati ya eneo hili, maanake tayari polisi wameshasema watu watawanyike, na watu wanatawanyika. Wazee wetu wao, naona wanatawanyika. Tanzania.